Alonda kujenga mbaya. Wewe kuja niko na mabaroda ile ngori mbaya sana. Wewe fika. Fika basement. Aje tena. Mimi nakwambia hii kitu mimi naweza kuweka yenye mechorua nini? Elephant 4. Simba na kasu. Hii sweatshirt mimi naweza kuweka mahali mechorua mamba. Mamba, ndovu, kuku, nini? Kwa hiyo sweatshirt moja tu. Na usichukue kama na so mbili. Unajua hii inaweza kuuma, inaweza kuyatete na si. Mimi nakupatia simba imefunga mdomo. Rada safi. Lakini yako si ya watoto, naona imeandikwa playground. Yako si ya watoto. Hii sasa unajua hii yote ni kiwanja. Unacheki playground. Mademo wanachezea hapo. Wewe umerushwa mtu. Na sweatshirt ndo ngapi? Hii 250. Logo kubwa hivi 250? Logo kubwa hapo na teki. Tuchwani. Umegongwa. Usikue aje tena. Hii ni bed seat imeshikanishwa tu vizuri na uzi kaikuwa zipi umebai. Umegongwa. Umegongwa. Lakini si muhimu ni look. Muhimu si look. Unaweza kuleka mali unaweza kukuta sweat bure. Wallahi hii Nairobi connection mtu wangu connection mmoja. Jamani niko na pikipiki. Hii pikipiki ndo ngapi? Nishikana 90k. Gongwa vibaya. Hii sasa hata umeumizwa. Hii ni wewe ni nakwambia hii pikipiki ukichukua tu power sio vizuri ungachana mtu wa bicycle unatengeza pikipiki. Bro. Wako na muunda ngapi? Wewe niambia nini? Tena generator tu vizuri ukikalia vizuri tu. Bora uweke hizo mudguard. Unasonga. Pikipiki ukinifuata na taa ungeenda na taa hivi. Uweza kuchukua hivi. Taa ungenipa pikipiki? Ai, mimi acha ujinga msi. Ndio utasema ni ngapi? Ndio leo nilipata chip. Hii nishika tu na chwani. Niche. Hii nishika na niche. Mimi nakwambia hizi viatu tukichokora kwa ile mtaro vizuri pale. Pale kwa ile mtaro. Ai, unaweza kukota viatu kali kushinda hizi. Ai, bro. Ndoma na zako zinakaza hiyo mtaro. Hizi fanya hivi. Hizi zimechara. Hizi achana nazo. Hizi. Hata sijaziguza. Hizi unaje nimezipiga bleaching nini? Nataka safi. Na viatu zina cover na hata zina figa. Songezi peta ethics kidogo. Acha romba. Mtu wangu. Sasa ziko reckless. Acha romba ya. Hizi ndivu zako. Unasema kutrimia kwa gado ngapi? Hizi natumia gani nini? 100. Bila face scrubbing. Face scrubbing na scrub nini na niko ghetto. Yo umegongwa. Kwani unajua mpaka baya wanafanya face scrubbing? Hiki tu unaweza nyolewa bure. Una bure? Ai, una convince wenyewe ni kiwete huko. Kwani wananyoa mtu na panga nini? Bure. Wananyoa na chupa. Ai, wewe umegongwa. Wewe Nairobi tu watu. Wallahi? Uko naenda hivi? Sasa unipeleke hivyo basi na hii ndo dinini. Ah, niko naenda hii side. Unaenda hivi pia. Unaenda hivi. Oh, sasa kubageni yako kubagenisha pia ikufikishe huko. Bageni barabara ikusunyishe mpaka huko mtu wangu. Bagain barabara. Acha rombaya. Bagain barabara. Si ulikuwa unajua yeye unajua kubagain. Sasa ubagain barabara. Alafu ukipata accident utasema tunakuombea vibaya. Enda rombaya hiyo. Rombaya hiyo. Ndio baridi itakupiga hiyo kifua pneumonia itakuua utachukua hiyo pikipiki kwani iko nene. Utakufa. Energy Radio.